Hi, mimi ni mheshimiwa Mize Maua. Na inaniuma sana kama mama, kuona mama na fariki akijifungua. Wamama 1032, watoto wao wanapoteza maisha hata kabla hawajafikisha mwaka mmoja. Ndio mimi kama mama nimeamua. Nitajiunga na mama taifa Bi Margaret Kenyatta. Tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2015. Na kwa taarifa yako, mimi ni Beyond Zero. Be part of the Beyond Zero campaign by registering online at www.beyondzero.or.ke or at Uchumi, Nakumat, All Nairobi Sports House branches, IMG offices, Mamangina Street International House. Registration for the marathon is 1,500 shillings. Check press and posters for details. I am Beyond Zero.